Usalo TV. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 9 alasiri huko katika viwanja 60 Minarani katika tarafa Ifakara wilayani Kilombero, mtu mmoja ambaye anaitwa John Chambi Kasekele ambaye ni mfanyabiashara mkazi wa Jongo Ifakara, akiwa amepaki gari yake iliweza kuvunjwa mlango na kuibiwa vitu mbalimbali vikiwepo silaha moja aina ya pistol, laptop na simu ya mkononi aina ya iPhone, ambavyo vyote kwa pamoja thamani yake ni shilingi milioni 10,500. Silaha hiyo aina ya pistol iliyoibiwa ni Luger milimita 9 ambayo namba zake za usajili ni B512578 ikiwa na risasi 8 kwenye magazine ambayo thamani yake ni shilingi milioni 3,500. Lakini pia aliibiwa laptop 2 aina ya Apple zenye thamani ya shilingi milioni 5. Simu moja aina ya iPhone iliyokuwa na line ya Voda yenye thamani ya shilingi milioni 2. Kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi tuliweza kuwapanga askari ambao mara moja walianza misako katika kuitafuta hiyo silaha, lakini pamoja na kutafuta mali zingine zilizoibiwa na kuwakamata wahalifu hao. Wakati tukio hili linafanyika, gari yake yenye namba za usajili T262 AQC aina ya Nissan Safari ilikuwa imepaki nje ya geti mahali ambapo alikwenda kutembea, ndipo aliweza kufanyiwa tukio hilo la wizi. Kwa hiyo askari wetu wakishirikiana na wananchi waliweza sasa kuwakamata watu 6 na kuanza kuwahoji kuhusiana na tukio hilo. Baada kuwahoji hao watu 6, waliweza kuzipata hizo laptop zote ambazo ziliibiwa, lakini wakaweza kuipata simu iliyoibiwa na wakaweza kuikamata hiyo silaha ikiwa na risasi zake, risasi ikiwa imepungua 1 kati ya zile zilizokuwa kwenye magazine. Baada ya kuvipata vile vifaa vyote, mlalamikaji aliweza kuitwa na kuweza kutambua kwamba hivyo ndivyo vitu ambavyo viliibiwa kutoka kwenye gari yake. Usalo TV.